Kiensi ya Kenya yali chingiri tukoli ya banyankongo wase Mashujaa kuruwasi sub-county ya Kenyenya morobili yuni wakulekana segetige skuru yoborosu ya ichuni asomo disisi umoyewe sub-county yyo wile mbeta nyarakobaga kura umoyego yyo na wego kwanira ingane nene yyo mwalembe na wego tinio bole ndia se sub-county yyo gukwana segetige skuru yoborosu ya ichuni di okeye kutoke miwodi ya bojiburabwe bunge ya bomachokuburabwe county ya Kisi chinga kicho kulichengera litukira Mashujaa se sub county yo ya Kenyenya umodisi sio mwe bwe sub county yo ila mpeti yo nyara kopaka kora mo yo ni ganyara kopaka ku kwandenga na yo muremba se sub county yo yentate brevana na chikone ke na monchurira si chiseme chuna chikunyara kopaka ko korekana chinga kya nyara kopaka ku ruge kurugu cha saba saribonsi be chinge cho chonsi ase sub county yo kitu moja maneno ya security ambaye naona kama inasumbua sisi na pia sisi wote wananchi na sisi wote wafanyakazi na wakaaji wa area hii. Kuna wezi wa nyaya za stima ambayo sahi sasa imezidi. Tafadhali sisi yote tushirikiane ndio tuweze kukabiliana na hao watu. Tafadhali sisi wananchi hata tukiona mtu anapata miti mwambie asipande mpaka security yote imekuja hata kama chief kama chief yuko mwambie ngojea mpaka tuite chief na wazee wa community policing. Boyo ni gani kibuna nyari kwa suwase sub-county yubunu mwa DCC na chukupata na mwana bagambi bonsi ya nenasu kukoro chisegi ya nenasu chise mochamare mo. Nikaambiwa maneno ya hii pombe ya kienyeji. Nikaambiwa pia kuna watu wanauzauza hii ya nyasore kidogo kidogo. Na nikaambiwa saigine pia kwa sababu mashamba imeanza kuwa kidogo iko pia shida ya kusozana maneno ya mashamba. So pia hizo tunaangalia kabisa kwa karibu na tumeambia maofisa wetu wote waandikilie kazi hizo tatu kabisa na macho mbili. Tusaidiane sisi yote, unajua tukishirikiana kazi itakuwa mzuri. Samson Onyancha no munyakero kwa murembe ase sub county yu ya Kenyenya. Hii yetu ya Kenya ilitoka mbali na wale walitoa hii nchi mbali wameaga na wametuacha sisi kama mizizi yao ya nchi ya Kenya. Wananchi wa Kenya, uliumbwa na Mungu, tafadhalini chunga hii nchi. Nchi hii ni yako, usione ikiharibika na unacheka kando. Tafadhalini kuwa na amani na nchi yako. Boigo nyancha kwa ndrobo wa mategati ya banya nyimba na boigaba menye vichin semecho. Kiona maofisa wetu wa serikali wakikuja, tafadhali hao ni binadamu. Hao wamekuja kuangalia kile wametumwa, askari hawezi kuja bila kuambiwa. Wapatie amani nao pia wafanye kazi yao vile nyinyi wananchi mnataka mfanyiwe hiyo kazi. Na sasa mnyobo chenu ananasa mwanchuri ya juwa kuruto mwana ya serikali kuruwa NHIF kucha Sheva. Ni gwa hapa ntumon sebasa ya mgo kulikia somurubiri yake kwa kira ni gora chikutuara. Obo kwa nalio buya. Hii shifu iko na manufaa yake mingi. When you compare with the National Insurance Fund, NHIF. Chief, kitu ya kwanza inaenda kushika kila kitu ambacho zilikuwa zimeachwa nje na NHIF. Chief, itakuwa na kiungu muhimu ya kushika maradhi ya kuishi naye. Zile tunaita chronic diseases kama cancer, pressure, diabetes. Wale ambao wako nao magonjwa watakwambia kwamba wakati wanaenda hospitali wanaambiwa kwamba hii hatushughulikii, lakini chief itashughulikia maneno. Kwa ripoti kutoka Sendi Gita ya TV kuruwasi skuru yiga yoborosu ya HD OK kutoka imegwadi ya Bochiburabu ebungane ya Bomachokuburabu county ya Kisii gonkuru kwa Cornelius Onyancha Mogusu.